Habari zinazotufikia hivi sasa ni kwamba mwanamuziki kutoka hapa Kenya anayejulikana kama Bahati hayupo vyema kiafya kabisa. Na hii ni kulingana na kile ambacho kimefichuliwa na rafiki wake karibu anayejulikana kama Ringtone Alex Apoko. Na kulingana na mwanamuziki huyo wa nyimbo za Injili, aliweza kufichua mambo haya mazito wakati ambapo alikuwa anazungumza na Munga Eve. Ringtone aliweza kudai kwamba tangu mwanamuziki Bahati apoteza fursa ya kunyakua kiti cha ubunge eneo bunge la Mathare, mwanamuziki huyu amekuwa akiuguza msongo wa mawazo, huku akidai kwamba Bahati hajaamini bado kwamba alipoteza kiti hichi. Bahati anapitia depression. Bahati akona problem ya kuweza kuaccept kwamba alipoteza kiti. Na Ringtone aliweza kufichua kwamba tangu mwanamuziki huyu akose kunyakua kiti hichi, amekuwa akitishia kujimaliza ama kujitoa uhai, akidai kwamba kuna wakati ambapo mke wa Bahati anayejulikana kama Diana Marwa aliweza kumpigia Ringtone Alex Apoko, huku akidai kwamba Bahati anatishia kunywa sumu ili ajimalizie. Na Ringtone aliweza kumsihi Bahati aweze kutulia na arejee kwenye sekta ya burudani, kwa sababu hapo ndipo jina lake lilipata umaarufu. Bahati mara kama 2-3 nimepigiwa simu na bibi yake Diana akiniambia Bahati anataka kunywa sumu. Nimeenda nimemsaidia. So nataka tu kuambia Wakenya waombe Bahati accept alipoteza kiti na maisha haikuishia hapo, na Wakenya hawakuwa wanampenda Bahati kwa sababu ya siasa. Kumbuka kwamba maneno ya Ringtone yanajiri muda mfupi tu baada ya mwanamuziki huyu kuweza kufuta picha zake kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. About 2 days ago, Bahati aliweza kufuta picha na video ambazo alikuwa amechapisha pale kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Na ukiingia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa mke wa Bahati anaitwa Diana Marwa, utapata pia mambo ni yale yale. The last time his wife was active ni about 3 weeks ago. Na kuambia ni kama mambo hayapo sawa. Na juzi tu Bahati akiwa kwenye interview fulani aliweza kufichua kwamba kuna kitu ambacho kimekuwa kikimkwaza mkewe kwa muda mfupi hivi, na akadai kwamba ikiwa wataonelea ni jambo la maana kulizungumzia, itabidi walizungumzie wakati ambapo utakapofika. And I hope everything is okay with Bahati and his wife. Anyway, maoni yenu ni gani kuhusu madai ya Ringtone Apoko? Unaweza tuachia maoni yenu kwenye comment section hapo, mtuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. I am your favorite host, Chief Okuzo. Bye bye.